Naitwa Carola Kinasha, natokea kijiji cha Longido, ni kaskazini mwa Tanzania, mpakani na Kenya. Na kabila langu ni Masai na mimi ni mwanamuziki. Nimekuwa mwanamuziki kwa muda mrefu sasa. Lakini ukitoa muziki ni kuna upana zaidi kwenye muziki, sio muziki peke yake kuimba na kupiga. Ni mwanamuziki pia ambaye naangalia kiwanda kizima cha muziki au tasnia nzima ya muziki Tanzania ikoje. Inanifaidisha vipi mimi na mimi naweza au mimi na wasanii wenzangu tuweza kufaidika vipi zaidi kwa kuwa wana muziki. Kwa hiyo kitoa muziki kufanya jukwaani na kutunga na kurekodi, pia nafanya shughuli mbalimbali za kubadilisha labda mwelekeo wa tasnia nzima ya muziki Tanzania ilivyo. Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukilalamika kwamba kuna matatizo hapa, kuna tatizo pale, kuna tatizo pale. Lakini sasa hivi tuna bahati tumepata wafadhili EU pamoja na UNESCO ambao wako tayari kutusaidia wanamuziki kubadilisha haya matatizo ambayo tunayo. Na kwa bahati nzuri mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi moja kwa moja kwenye pamoja na UNESCO kama mwakilishi wa mawazo ya wanamuziki wa Tanzania katika ujenzi huu mpya wa tasnia ya muziki. Na pia ni mtu ambaye na misimamo yangu. Ni mtu ambaye nimepata elimu zote. Nimepata bahati ya kukulia kijijini kwanza. Kwa miaka 13 ya kwanza ya maisha yangu nimekulia kijijini. Kwa hiyo ilinipa tuseme kama msimamo wa aina fulani kwamba ninajua mimi ni nani kwa sababu nilitokea mahali fulani, nilikulia mahali fulani. Lakini kwa sasa hivi baada ya kukulia kijijini baadaye nikahamia mjini. Ambapo nimekuja nimesoma sekondari mpaka chuo kikuu nimesoma hapa nikiwa mjini na mpaka sasa hivi naishi mjini, naenda nyumbani bado kutembea lakini narudi mjini. Kwa hiyo nadhani kama Carola naweza nikasema ni mtu ambaye nimebahatika kwamba nina maisha, nimepata nafasi ya kupata maisha ya aina mbili, kwamba nimeishi kama mwana kijiji na nimeishi kama mtu wa mjini. Na kwa sababu hiyo mimi najiona kama mimi ni mchanganyiko wa kijiji na mji, kutokana na vitu ambavyo nafanya leo, kutokana na jinsi ninavyoishi, kutokana na jinsi ninavyofikiria, kutokana na jinsi ninavyofanya mambo yangu. Kila jambo nalofanya nadhani limetokana na ukweli kwamba mwanzo kabisa nilianzia kijijini na baadaye nikaja mjini.